Nani hawezi kuwacha jaba Jaba Nani hawezi kuwacha jaba DJ Empire the King hawezi kuwacha jaba Lazma Kashike Kachepa aka Woka. Morning water, Johnny Livali Yangepa. Moja mbili kwa vete nikashika tepa. Nikakaa mawe nikaingia meditation. Steam zikapana nikajiona vacation. Penye nani bamba nikajiona kwa hama. Nika apa Juma Dare North nitahama. Huko siishi tena sasa na hamia Rware. Niache maboys wakichimba mawe kware. Nika apa Joe sitarudi kwa wangware. Nitamkaletwa kirauka mangware. Mambo bado nikajiona kwa Prado nikishiki.